So this morning, we are going to share the word of God from the book of 2 Kings, chapter number 4, chapter number 4 from verse 1 to verse number 7. And I'm going to read. A certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves." So Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons, then pour it into all those vessels and set aside the full ones." So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel." So the oil ceased. Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay the debt, and you and your sons live on the rest." The title of my message or sermon is "The Principle of Increase." The principle of increase kuongezeka is releasing. Ni kuachilia. Principle of increase kuongezeka is releasing. Ni kuachilia. You know, when you want, I know it is a desire of every person in this earth or on this earth. It is the desire of each and every person. Ni tamanio la mtu. Kila mtu mmoja hapa, to increase. Kuongezeka. We all desire to grow. Tunatamani kuongezeka. We all desire to become big. Tunatamani kuwa wakubwa. We desire to reach to a certain level. Tunatamani kufika hali fulani. And because of that, kwa sababu ya hilo, we all desire, even when we go before the Lord, tunatamani twende hata mbele ya Bwana. We ask God, increase me. Tunaomba Mungu atuongeze. Help me to grow. Atusaidie kuongezeka. Help me to go to another level. Kuongezeka katika hali nyingine. So as I bring forth the word of God, anapoleta neno la Bwana, we are going to see that principle of increase. Tunaenda kutumia neno hilo la kuongezeka. How does it work? Inafanya kazi namna gani? So from the book that we've read, kutokana na kitabu tulichosoma, 2 Kings chapter number 4, Wafalme wa pili kutoka sura ile, from verse number 1, kutoka mstari wa kwanza, a certain woman, mtu ama mwanamke mmoja, came to the prophet, akaja kwa nabii, and the Bible says a certain woman of the wives of the sons of prophets, inasema mwanamke mmoja wa wake wa manabii, cried out, akalia. This woman came to the prophet, huyu mwanamke akaja kwa nabii, and she cried, na akalia. To every expectation of human being, kwa kila matarajio ya mwanadamu, when we come to the servants of God, tunapokuja kwa watumishi wa Bwana, and there is a need within us, na kunalo hitaji ndani yetu, there is something that we want them to do for us, kunalo jambo tunataka atufanyie. So my first expectation, basi tarajio langu la kwanza, will be he lay his hands on me, ni kwamba aniwekee mikono yangu, and tell me receive an, na aniambie pokea eda zako, pokea. That is the expectation of every human being. Hayo ndio matarajio ya kila mwanadamu. But in this scripture, lakini kwa maandiko, it did not happen that way. Haikufanyika vile, because the prophet, the man of God, kwa sababu mtumishi ama nabii wa Bwana, was not driving him
himself. Hakuwa anajiongoza. He was working under the Holy Spirit. Alikuwa anafanya kazi chini ya upako. So when the woman cried, na basi mwanamke alipolia, instead of Elisha who had the power to tell him receive, badala ya Elisha kumwambia pokea, and go your way, na uenende njia zako. We have seen in verse number 2. Tumeona katika mstari wa 2. The man of the Lord asked the woman. Neno la nabii kwa yule mwanamke. He asked the woman. Akamuuliza mwanamke yule. What do you want me to do for you? Ungetaka nikufanye ni kusaidie aje? Imagine you've carried your troubles. Fikiria umebeba shida zako. You have been fixed by your problems to the corner. Umesongwa na matatizo hadi pembeni. The loss of the husband. Amempoteza mumewe. This woman was not through in her mourning. Alikuwa bado aomboleza. And even before she had overcome the season of mourning. Na hata kabla ya kumaliza kuomboleza. The debtors are on her doorstep. Wadeni wake wakaja mlangoni. And they are telling her, woman. Na wanamwambia mwanamke. Yes, we know that your man was serving. Tunajua kwamba mumeo alitutumikia. But he was a debtor. Lakini alikuwa he mdeni. He borrowed from me. Alinikopa. Never to pay. Na hakulipa. And here as I stand. Na ninaposimama. Because I know you cannot afford paying me. Kwa sababu najua hauwezi nilipa. Kama alishindwa kulipa mume akiwa hai. Mm-hmm. Haya geweza. So this debtor had all the power and reasons. And how were deni walikuwa na sababu yote. To know that this lady cannot be able to pay. Kufahamu kwamba huyu mwanamke hawezi kulipa. And what has he come to do? Na alikuja kufanya nini? To collect the two sons. Hakuwatoa wanawe. The only hope of the widow. Waliokuwa tumaini la yule mjane. We can only think what was going through this woman. Tunaweza kisia tu yaliokuwa mawazoni mwa huyu mwanamke. We cannot understand. Hatuwezi elewa. She's mourning. Anaomboleza. She has nothing. Hana lolote. The only hope. Na tumaini lake. That the woman would see. Ambalo angefikiri. Ask us mothers. Uliza kama sisi mama. How we are connected with our sons and daughters. Jinsi tunao kuunganishwa na wana wetu. We even hear them cry in their absence. Tunaweza kuwasikia wakilia hata kama hawako kwenye mazingira. When they trouble you I'm in the house. Wakati bado niko nyumbani. Something can tell me when Caleb and Karen are not fine. Kitu kitaniambia Caleb na Karen wakilia. We are so much connected with our children. Tunaunganika sana na watoto wetu. But this man is telling the woman. Lakini huyu mtu anamwambia I want these two sons. Ninataka wanao. And he's not only collecting the two sons to go and you know live well. Na hakuwa tu anawabeba aende aishi vyema. He had to be taken to be enslaved by this person. Alikuwa anawatoa ili wawe mateka ama watumwa. The pain in this woman was so much. Basi uchungu ndani ya mwanamke huyu ulikuwa. As she cries to the prophet. Alipomlilia yule nabii. Akimwambia mtumishi wa Bwana. Help me. Nisaidie. Our expectation is that receive God. Matarajio yetu ilikuwa pokea enenda nyumbani. But the man of God asked the lady. Lakini mtumishi wa Bwana akamuuliza. What do you want me to do for you? Ungetaka nikufanyie nini? Before the lady responded. Na yule mwanamke akajibu. Another question followed. Jibu swali lingine. Do you have? Akauliza unalo nini? Church of Deliverance. Kanisa la ukombozi. What do you have? Ni nini ulicho nacho? What is that you have in your life? Ni nini ulicho nacho maishani? You know, one thing I'm convinced this morning. Jambo moja nashawishika sasa leo. Is that nobody was created by God. Ni kwamba hakuna aliyeumbwa na Mungu. Empty. Bila chochote. There is no vessel here. Hakuna chombo hapa. That God created empty. Ambalo Bwana ambacho Bwana alikiumba kikiwa kitupu. There is the way that God wired you. Kuna vile Bwana alivyokuunganisha. And he put some oil in you. Na akaweka ndani yako mafuta. And through that oil. Na kupitia yale mafuta. You're supposed to stand and serve. Unapaswa kusimama na kutumika. The woman looked behind. Mwanamke yule akatazama nyuma. Somehow she thought the oil was little. Akafahamu kwamba mafuta ni kidogo. And she was about to tell the man of God sina kitu. And she was supposed to tell the man of God I have nothing. But somehow she remembered. Lakini kwa muda akakumbuka. There is just a little oil. Kuna mafuta kidogo tu. In a jar. Ndani ya chupa. When we are teaching English we say this. Tunapofunza Kiingereza sisi useme. Little means almost nothing. Kidogo humaanisha kama hali ya utupu. The word little. Neno kidogo. Stands for almost nothing. Lasimamia karibu utupu. So this lady. Na basi huyu mwanamke. Know that she had very
little. Akahafamu kwamba ana kidogo sana. And the oil was almost nothing. Na kama yana mafuta ilikuwa kama kuwa tupu. But because the man of God asked. Lakini kwa sababu mtumishi wa Bwana aliuliza. She said a little oil. Akasema mafuta kidogo. That little oil that you have. Hayo mafuta kidogo ulionayo. Don't overlook it. Usiangalie na mpuze. Don't overlook that little oil. Usiapuze. The woman told the servant of God. Mtumishi akamwambia mtumishi wa Bwana. Mwanamke akamwambia mtumishi. Asking herself. Na pengine alikuwa anajihoji. Sasa. The two boys are about to be taken. Wanangu wawili watatwaliwa. The prophet, instead of praying for me, nabii kabla badala niombe. He's not asking me what I have. Ananiuliza ni nani. She did not hide. Hakuficha. I only have a little oil. Akasema nina mafuta tu kidogo. And the prophet told him. Akamwambia. Go and borrow. Akamwambia enenda na uombe. As many vessels as you can. Vyombo kiasi utakavyoweza. After borrowing the vessels. Na katika kuomba vyombo. Close yourself inside the house. Ujifungie ndani ya nyumba. Not alone. Na sio peke yako. Not alone. Na sio peke yako. But with your two sons. Na wanao wawili. After now closing the door. Na baada ya kufunga mlango. Start pouring the little oil. Anza kumimina mafuta yale kidogo. In the jars, the borrowed jars. Ndani ya chupa ulizoomba. In the borrowed jars. Katika vyombo utakavyokuwa umeomba. In the book of Jeremiah chapter number 1. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Jeremiah was telling God. Yeremia alikuwa anamwambia I'm just a child. Mimi ni mtoto tu. But the Lord was telling him. Na Bwana alikuwa anamwambia you. Nikakufahamu. Even before. Hata kabla. You are created in your mother's womb. Kwa kuumbika ndani ya tumbo la mama. What is it that God is telling Jeremiah? Ni nini ambacho Bwana anamwambia Yeremia? There is something inside you, Jeremiah. Anamwambia kuna kitu ndani yako Yeremia. And I, God, deposited it. Na mimi Mungu nilikuweka ndani. And I'm not sending to the nations. Na sikutumi kwa mataifa. To pull down. Ukabomoe. To destroy. Ukaangushe. To uproot. Ukangoe. And after uprooting and destroying. Baada ya kung'oa na kuharibu ujenge and plant na uweze kupanda. That was a mission given to Jeremiah. Hiyo ndio jukumu Yeremia aliyopewa. Sometimes we look at ourselves. Nyakati nyingine tunajitazama. And we think we just empty. Na tunafikiria hatuna lolote. I came to tell you. Niko hapa nikwambie. There's something God has put in you. Kuna kitu Bwana ameweka ndani. Upon releasing it. Na kukiachilia. A miracle of increase. Muujiza wa kuongezeka. Take place in your life. Unatendeka maishani mwako. Lesson number 1. Somo la kwanza. Lesson number 1. Somo la kwanza. Your solution is within you. Suruhu lako li ndani yako. The solution, the problem that you have. Shida ulionayo. You carry the solution yourself. Unabeba suruhu ya ile shida. This lady, as she approached the man of God. Mwanamke huyu anapomwelekea mtumishi wa Bwana. She didn't know. Hakufahamu. That the prophet would use the oil that she had. Kwamba nabii atatumia mafuta aliyonayo. Though little as it was. Hata ingawa ilikuwa kidogo. That lied her. Increase. Hapo ndani ndipo palikuwa na nyongeza. As little as it was. Hata ingawa ilikuwa kidogo. And that is why Jeremiah is being told. Na ndipoza anaambiwa. I knew you. Nilikufahamu. Hata wewe unajulikana. You are known. You are known by God. Unajulikana na Mungu. God knows whatever he bestowed in your life. Bwana anafahamu alichokiweka ndani yako. And it is upon me and you will release it. Na ni kwako na kwangu kukiachilia. Dorcas, you're sitting here. Dorcas akawa amekaa hapa. Dorcas is sitting here. Anakuwa amekaa hapa. And the widow is waiting for you outside. Na yule mjane anakugoja nje. For Dorcas to knit some sweaters and coats for them. Ili Dorcas yakaweza kutengeneza sweta na wao. And somehow you're saying I have little. Na mtu anasema nina kidogo. Somebody, Moses is here. Musa you have. And you're looking at yourself and you're saying. Na unajitazama unasema. I'm just a stammerer. Mimi nina kigugumizi. How can I speak to Pharaoh? Nawezaje mnenea And the Israelites are waiting for me. Na wana wa Israeli wananingoja. It is time Moses to stand. Anamwambia Musa simame. And approach Pharaoh. Na mwendee Pharaoh. Because the children of Israelites are waiting. Ni kwa sababu wana wa Israeli wangoja. Don't look at yourself. Usijitazame. And say I'm just empty. Na useme mimi ni mtupu. We must raise up. Ni lazima tuinuke. And give out that which God put in us. Na tupeane ama tutoe ambacho Bwana ameweka ndani. And upon releasing what we have. Na baada ya kuachilia tulicho. Then the Lord will start his move. Ndipo Bwana anaweza kuondoka. When this lady had the little oil in the house. Wakati huu mwanamke ana mafuta kidogo nyumbani. This little
oil mafuta haya kidogo could only help her for a few days. Yalikuwa yamsaidie kwa siku chache. But when she agreed to release, lakini alipokubali kuachilia, then we can see what happened in her life. Aha, tunaona yaliyotendeka maishani. In the book of Matthew chapter number 14, katika Mathayo 14, verse number 16, mstari wa 16. It is when Jesus was followed by a big crowd. Aha, Yesu akawa amefuatwa na umati. And for some days, na kwa siku, he looked at them and they were very hungry. Na akawatazama na walikuwa na njaa. And the disciples told Jesus, na wanafunzi wake wakamwambia, let them go. Aha, waachilie waenene. Because wherever we are is in the desert. Ni kwa mahali tulipo ni jangwani. There are no shops. Hamna maduka. That we can give them food. Hata tuweze kuwapa chakula. But Jesus looked at the disciples. Lakini wakati Yesu alipotazama wale wanafunzi. And told them in verse number 16. Na nawaambia katika mstari wa 16. You feed them. Ebu mwalishe. You feed them. Walisheni. The Lord is telling us you feed them. Bwana anasema walisheni. You have what it takes to feed the nation. Kwa mna kile kinahitajika kulisha nchi. The nation is looking upon the church. Aha, na taifa latazamia kanisa. Because it is in the church you are going to get the help. Ni kwa kuwa ni katika kanisa watapata msaada. And you and me are sitting. Na wewe nami tumeketi. Looking at our little oil. Tukitazama mafuta yetu kidogo. And we are saying, how can I do it? Na tunajiuliza tufanyeje. But the momental purpose. Lakini ninapokusudi. To take the first step. Kuchukua hatua ya kwanza. With my little oil. Na mafuta yangu kidogo. And say, this is what God has given na me. Na niseme hii ndio Bwana amenipa. To visit the sick in the hospital. Kutembelea wagonjwa hospitali. Then the Lord will start moving. Na basi Bwana ataanza kuondoka. Because the seed of faith. Ni kwa sababu mbegu ya imani. Has started showing up. Imeanza kuonekana. God manifests when we take faith. Aha, Bwana hudhihirika tunapochukua imani. Through faith. Kupitia imani. God manifests his power. Bwana hudhihirika ama hujionyesha. Your solution is within you. Suruhu yako iko na. Give out what God put in you. Aha, peana ambacho Bwana ameweka ndani yako. Feed them yourself. Wape wewe. Feed them yourself. Wape ama walishe wewe. Lesson number 2. Aha, somo la pili. She believed in the word of the prophet. Akaamini neno la nabii. This woman believed in the words that Elisha spoke. Huyu mwanamke akaamini maneno ya nabii aliyonena. Go borrow many vessels. Aha, enenda uazime vyombo vingi. After borrowing the vessels, close yourself. Na baada ya kuazima vyombo jifungie ndani. I'm sure some of us would have looked at what the prophet is talking about. Aha, nina uhakika wengi wetu tungetazama maneno ya nabii. Aha, ni kidogo sana. Too little. Kidogo sana. Cannot mount to anything. Haiwezi kuambukia, kuambulika kuwa kitu. You're looking at your situation this morning. Aha, pengine unatazama hali yako asubuhi. And the prophet is saying that little is lies your solution. Na nabii anasema kwamba hiyo kidogo pana suluhu yake. And you're doing your mathematics and calculations. Na unafanya hesabu zako. This little. Aha, hiki kidogo. Can it mount to anything? Je, inaweza kuwa chochote? I came to encourage somebody. Nimekuja kukutia mtu. Believe the word of God this morning. Aha, amini neno la Bwana siku ile. That God has given you. Kwamba kupitia ambacho Bwana amekupa. He can raise you to a standard. Anaweza kukuinua hadi kiwango. The nation is waiting for you. Taifa la kugoja. That you may preach the gospel. Ili ukahubiri injili. That you may start your space. Ili ukaweka nafasi yako. And deliver what God has put in you. Na uweze kuleta ambacho Bwana amekupa. And you start the movement. Na unapobasi ondoka. You remember the four lepers. Unakumbuka wale wenye ukoma wanne. Wakasema hatutabaki hapa. Tutainuka. Go, we shall still die. Na tukienda bado tutakufa. Why should we sit and die? Basi kwa nini tuketi tubaki? Let us start moving. Hebu tuanze kuondoka. Let us start moving. Tuanze kuondoka. When God have mercy on us. Hebu Bwana anaweza kutuokoa. We shall live. Tunaweza ishi. People of God. Watumishi wa Bwana. Let us rise. Hebu tuinuke. Let us start the move. Hebu tuanze kuondoka. Let us start releasing. Hebu tuanze kuachilia. You are the intercessor. Kama wewe ni muombezi. Start releasing the prayers. Acha kuanzilia achilia maombi. Start releasing the prayers. Achilia maombi. You are the evangelist. Kama wewe ni muombezi. Stand and go to the field. Kama wewe ni doka. So many need of people. Kuna watu wengi wenye mahitaji. Ambao wanagoja. That you may come. Ili uende. Start moving. Anza kuondoka. Believe the word of God. Amini neno la Bwana. May you remove your eyes from the little. Hebu ondoa macho yako kwa kile kidogo. Believe the word. Uamini neno la Bwana. With the prophetic word. Ondoka na neno la kinabii. That it is me that have the little oil. Kwamba ni mimi nina mafuta kidogo. And this little oil. Na mafuta haya kidogo. I will entrust it to the Lord. Nitaweza kuyatumainia kwake Bwana. The little oil. Aha, ambaye ni mwela alicho nacho kile kidogo. If you look at Moses. Unapomtazama Musa.
Moses, according to himself, kulingana na yeye mwenyewe, he was not the right person to go to Pharaoh. Hakuwa mtu aliyestahili kumwendea Pharaoh. But God had seen the right person. Lakini Mungu alikuwa ameona mtu aliyestahili. God had seen the vessel. Mungu alikuwa ameona chombo. That he wanted to use. Alichotaka kutumia. You are the right vessel for that work. Wewe ndiye chombo kinachostahili kwa ile kazi. You are the right person for that, you know, task. Wewe ndiye unaajibika kwa ile jukumu. Believe the word of God. Amini neno. And start moving. Na uanze. Second Chronicles chapter number 20. Mambo ya nyakati wa verse pili. Number 20. Na mstari wa 20. As we finish verse number 20, I think verse number 20b. Nasoma mstari wa 20b. Yes, the Bible says have faith in the Lord. Watu wanasema kwamba kupatikweni na imani ndani ya Bwana. You will be upheld. Na atakaye washikiria. You will be upheld. Atawashikiria. Have faith in his prophets. Uwe na imani katika manabii wake. And you will be successful. Na utakuwa na ufanisi. When you believe every word. Unapoamini kila neno. That comes from the mouth of God. Ambalo yatoka katika kinywa cha Bwana. You are going to be successful. Utakuwa na ufanisi. You are going to be blessed. Utaenda kubarikiwa. A lesson number 3. Na somo la 3. There are doors that we need to shut. Kuna milango ambayo itabidi tufunge. There are doors that we need to shut. Kuna milango ambayo lazima tukafunge. The man of God looked at this woman. Mtumishi wa Bwana akatazama huyu mwanamke. Told the lady. Na akamwambia yule. Borrow vessels. Azima vyombo. After borrowing enough. Na baada ya kuazima vya kutosha. Close yourself in. Ujifungie ndani. With your sons. Na wanao. Then lock. Na basi ufunge ule mlango. People of God. Watumishi wa Bwana. We cannot afford to be sitting in comfortable as zones. Hatupaswi kukaa katika mahali pa starehe. When things in our marriages, in our families are not working right. Wakati mambo katika familia yetu na ndoa haifanyi kazi. When we look at the face of our nation. Tunapotazama hali ya taifa letu. Knowing the great destiny that God has given to this land. Tukifahamu usoni wa taifa letu. We cannot afford to sit and smile. Hatuwezi uweza kuketi na kutambaza. It has come a time we must lock some doors. Ni lazima tuinuke tufunge milango. We must look at every area of our nation. Ni lazima tutazame kila hali ya taifa letu. We look at our young people. Tutazame vijana wetu. What is it that is disturbing them? Tuwatazame tujiulize ni nini kinachowasumbua. What is it that is snatching them from the kingdom of God? Ni nini kinachowaondoa katika ufalme wa Mungu? Time has come. Wakati umewadia. There is a close certain doors. Kwamba itabidi tufunge milango. Every door that the Lord did not open. Kila mlango ambao Bwana hakufungua. Upon me as an intercessor. Kama muombezi. I open my eyes. Nifungue macho yangu. And I said this door is not of God. Na niseme huu mlango si wa Mungu. It was not opened by my father. Haukufunguliwa na Mungu wangu. I said through my knees. Niende kwa magoti yangu. I cry and tell God. Na nilie nimwambie Bwana. I close this door. Bwana nafunga huu mlango. I close this door. Nafunga huu mlango. The door of immorality I close. Mlango wa usinzi maishani mwangu. The door of drug abuse I close. Mlango wa madawa ya kulevya na ufunga. The door of poverty I close. Mlango wa umaskini na ufunga. I close every door. Nafunga kila mlango. It was not opened by my father. Ambao haukufunguliwa na baba yangu. I cannot sit and look at it. Siwezi kukaa na kutazama. This woman was told. Akaambiwa. This is a door that you must close. Akaambiwa lazima ufunge huu mlango. If you want to serve with your children. Kama unataka kutumika na watoto wako. You must close this door. Lazima ufunge huu mlango. And what makes me happy. Na nini kinachonifurahisha. She was not only told to close herself alone. Hakuambiwa ajifungie ndani yake. She was told to close herself inside together with us the sons. Aliambiwa ajifungie pamoja na wanao. We are not going to be mean Christians. Hatujakuwa wa Kristo wa myself. Si mahali pangu pekee. I will not only pray for my children. Sitaombea watoto wangu pekee. But I'm going to close myself inside the house of God. Lakini nitajifungia katika nyumba ya Mungu. In prayers and intercessory. Katika maombi na maombezi. I will pray for families. Nitaombea familia. I will pray for the church. Nitaombea kanisa. I will pray for the nation of Kenya. Nitaombea taifa la Kenya. We must burn the destiny of the nation. Ni lazima tuzalisha tumaini la taifa letu. We must burn the destiny of the church. Ni lazima tuzalisha hatima ya kanisa. We must burn our own destiny. Ni lazima tuzalisha hatima yetu. We must burn the destiny of our children. Ni lazima tuzalishe hatima ya watoto wetu. These destinies have been birthed. Ni lazima tuzalishe usoni na hatima zetu. By this little oil. Kwa sababu ya mafuta haya. However little it is. Hata ingawa ni kidogo. It must give birth. Ni lazima ishike. What do you look at?
in your circumstance unapotazama hali za, and you are saying this is not the will of God, na useme hii si mapenzi ya Mungu, arise like this woman, ninainuka kama huyo, close yourself inside, nijifungie ndani, intercede, cancel, utafute, declare this is not my portion, useme hii si sehemu yangu, this sickness is not my portion, ugonjwa huu si sehemu yangu, this poverty is not my portion, umasikini huu si sehemu yangu, these things that are following my lineage is not my portion, mambo haya yanayofuata maisha yangu si ya Mungu, and decree, natangaza na kuamuru, in the name of God, katika jina la Bwana, this door must be closed, kwa mlango huu lazima ufungike, and when you close it, na unapofunga, the Lord will confirm the closing, Bwana atathibitisha, the Bible says that the door he opens, the book of Revelation, Biblia inasema katika Ufunuo, no man can be able to close mlango afunguae, the only door we are going to leave open in Kenya, kwamba mlango tutakaobakisha ukiwa umefunguka, only the door that the Lord has opened, ni mlango ambao Bwana pekee amefungua, and this door says, na huu mlango wa, we are going to give the revivals, tutaenda kupata uhuisho, we are going to go far, tutaenda mbali, we are going to perform miracles, tutafanya miujiza, we are going to far to soar to higher heights, tutapanda ama tutakwea juu, these are the only doors that are going to remain open, hii ndio milango itakayobaki, and I decree every door opened, natangaza kila mlango kufunguliwa, every door that is opened by the devil, kila mlango uliofunguliwa na shetani, natangaza kufungwa kwake, watumishi wa Bwana lazima tuinue, lazima tuinuke, na tutaingia kwa mlango ulio wazi, ambao mlango Mungu mwenyewe amefungua, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, the woman got inside, mwanamke yule akaingia together with the sons, pamoja na wanawe, and what happened inside the house, na alipokuwa mbele ndani, she started now pouring the little oil, akaanza kumimina mafuta kidogo, the little oil she started now, you know, pouring, akaanza kumimina yale mafuta kidogo, and upon pouring in the first jar, akaweka chombo cha kwanza, it got filled, kikaweza kujaa, she asked for another, akaitisha kingine, and it filled, na kikajaa, Christians, until we release, aha, Wakristo hadi tuachilie, there will be no refilling, hakutakuwa na kupoka, unless you release that little, isipokuwa uachilie, that the Lord put in you, ambacho Bwana ameka ndani yako, you remain the same, utabaki ulivyo, you will remain with a little oil, utabaki mafuta kidogo, oh, I desire this morning, natamani siku ile, I will give what God has put in me, nitapeana ambacho Bwana ameka ndani yangu, I will give everything that God has given me, nitapeana kila ambacho Bwana ameka ndani yangu, because my expectation, kwa sababu tarajio langu, is to receive new oil, ni kupata mafuta mapya, I want the new oil, ni wangapi wanataka mafuta mapya, I desire new oil, ni wangapi wanatamani mafuta mapya, ni basi achilia, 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 upon releasing, bana baada ya kuachilia, the jar will be filled, aha, vyombo vyako vitajaa, with new oil, na mafuta mapya, with new oil, na mafuta mapya, and what is amazing me, na ninacho nifurahisha, the new oil is not like the old oil, aha, mafuta mapya si kama ya kale, the new oil, mafuta mapya, is multiplying, aha, ni ile yameja, the new oil is increasing, inazidi kuongezeka, upon putting another in a new jar, baada ya kuweka kwenye chombo, inapanuka, the new oil is not like the old oil, mafuta mapya si kama mazee, aha, inaacha ya kale, uache ya kale, capture the new, uweze kukamata yaliyo mapya, capturing the new, na baada ya kushika mapya, you will walk in new oil, utatembea kwa upya, utakaza, oh, this is not me that you see, aha, mimi si yule mliyeona, but what you are seeing, lakini unachoona, is the Lord Jehovah, ni Mungu mwamba, the God of Israel, Mungu wa Israeli, because this God, kwa sababu huyu, is the God of multiplication, ni Mungu wa kujumulisha, this God, huyu Mungu, is the God of increase, ni Mungu wa nyongeza, huyu Mungu, is God of expansion, ni Mungu wa kupanua, you can never limit him, hawezi mpunguza, just give out, achiria, point number 4, aha, somo la 4, pour out, ebu mimina, pour out, mimina, verse number 4, mstari wa 4, that is where the prophet of God told the woman, ndipo nabii wa Bwana anamwambia huyo mwanamke, upon pouring the vessels, baada ya kuazima vyombo, and closing the doors, na kufunga milango, together with your sons, pamoja na wanao, pour out, mimina, you know what he does us to give out, unajua ni nini kinatuzuia kupeana ama, we look at our Bishop Jimmy. Tunamtazama Askofu Jimmy. And we want him to do everything. Na tunataka afanye kila chochote. He is a shepherd. Yeye ni mtumishi. Shepherd do not give birth. Mchungaji. Aha.
Walinzi hawazai. Shepherd do not give birth. Wachungaji hawazai. But the sheep give birth. Lakini kondoo ndio uzaa. He is only here to lead us. Yuko hapa tu kutuongoza. When we allow to release. Tunapokubali kuachilia. Imagine we are not going to give money for big crusades. Unajua hatutapeana pesa kwa makrusade. Because you have played your part. Kwa sababu umefanya nafasi yako. You have played your part. Utakuwa umefanya sehemu. You have played your part. Utakuwa umefanya sehemu. And Sundays will be coming with the harvest. Na kila Jumapili tutakuja na mapato. Tutakuja na mavuno. Because we have allowed ourselves to give out the little that we have. Kwa sababu tutakuwa tumekubali kupeana kile kidogo tulicho nacho. Our bishop is doing his best. Askofu anafanya anachoweza. What is the sheep doing? Nazo kondoo zafanya nini? Jesus was telling the disciples. Yesu akaambia wanafunzi. You are telling them to go? Unawaambia waende. Where? Waende wapi? And you are the solution. Na nyinyi ndio mna suluhu. People of God. Watumishi wa Bwana. You are telling the nation to go. Mnaambia taifa lienende. You are looking at the nation. Mnatazama taifa. You are saying, you are pointing at the present. Mnamtazama ama kumuonyesha kidole. It was the work of the present. Aha. We should start the ground. Inapaswa usimame. We should start the ground. Inapaswa tusimame. And start giving birth. Na tuanze kuzaa. We are going to be pressed. Tutaenda kusongwa. Tutafinyagwa. So that the oil. Ili mafuta. That is in us. Iliyo ndani yetu. Can birth the will of God. Ilete mapenzi ya Mungu. Pour out. Ebu mimina. Pour out. Mimina. Why do we have Tabitha in the Bible? Why do we have Tabitha in the Bible? Kwa nini tuna Tabitha katika Bible? She was doing that little work. Alikuwa anafanya kazi hiyo ndogo. But it is registered in the Bible. Lakini imenakiliwa katika maandiko. It was service to God. Ni kwa sababu ilikuwa mavuno kwake Bwana. Why do we have Esther in the Bible? Kwa nini tuna Esther kwenye Biblia? Esther did not take the Bible and do the evangelist. Esther hakuweza kufanya uinjilisti. She only needed to mobilize people to prayers. Alipaswa tu kuwafanya watu waweze kuomba. And the nation was saved. Na taifa nzima likaokolewa. Why do we have people like Jeremiah? Kwa nini tuna watu kama Yeremia? As young as he was. Hata akiwa mchanga. Upon releasing the oil. Baada ya kuachilia mafuta. Jeremiah would pluck. Yeremia angeweza kung'oa. Jeremiah would uproot. Yeremia angeweza kung'oa. He would look at the thing and say, this one we do not deserve. Angetazama hali na aseme hii hatustahili. Given the mandate. Na angewapa msiku. Uproot. Na aweze kung'oa. Where he needed to build. Na mahali alipopaswa kujenga. Where he needed to plant. Mahali alipopaswa kupanda. He planted. Aliweza kupanda. We are all useful vessels in the house. Sisi ni vyombo vinavyostahili katika nyumba. We are all useful vessels in the house. Sisi ni vyombo vinavyostahili katika nyumba. It doesn't matter whether I am a clay vessel. Haijalishi kama mimi ni chombo cha udongo. It doesn't matter whether I am a diamond vessel. Haijalishi kama mimi ni chombo cha almasi. I am a gold vessel. Ama wa chombo cha dhahabu. All the vessels in the house are useful. Vyombo vyote kwenye nyumba ni vya faida. Upon pouring whatever is inside that vessel. Baada ya kumimina ambacho walicho nacho. You give them something. Wape kitu. You're saying you have little oil. Unasema una mafuta kidogo. God expect that little oil to shine. Bwana anatazamia mafuta yale kidogo yaangaze. Colossians chapter number 4. Kwa Kolosai sura ya 4. Verse number 5b. Na mstari wa 5b. Paul was telling the Colossians. Paulo anawaambia wa Kolosai. To make most of every opportunity. Waweze kutumia vyema nafasi yote walionayo. Every opportunity that you get. Kila nafasi ulionayo. Use it. Uitumie. Use it. Uitumie. And upon using it. Na baada ya kuitumia. The Lord will embark you. Bwana atakuwa pamoja nawe. The Lord will embark you. Bwana atakutoa nawe. Whatever you thought was small. Na kile ulichodhani ni kidogo. Whatever you thought was small. Kile ulichodhani ni kidogo. It will be mighty. Kitakuwa kikubwa. In the eyes of others. Katika macho ya wengine. Just the other day. Siku nyingine tu. When children were supposed to join high school. Wakati watoto walikuwa waende katika shule ya upili. A little girl came crying. Msichana mdogo akaja akilia. And she greeted all the teachers. Na akawasalimu walimu wote. And when she got to me. Na aliponifikia. She told me, Teacher Anne. Akaniambia mwalimu Anne.
She began to cry. Akaanza kulia. I asked her, Jennifer. Nikamwambia Jennifer. When I'm supposed to join the school? Unaenda shule lini? She told me tomorrow I'm supposed to go. It was on a Friday, so she told me on Monday I'm supposed to join. Ilikuwa siku ya Ijumaa akaniambia napaswa kuwa shuleni. But as I stand here, na nikiwa nimesimama hapa, my father, aha, baba has done some organization. Amefanya mpangilio. I'm supposed to be transported home western. Napaswa kuenda magharibi. Where my grandmother has looked for a local school. Wakati mahali ambapo nyanya yangu ametafuta shule. Where I'm supposed to join. Ambapo napaswa kuenda. This was a good child. Alikuwa mtoto mzuri. She had done very well. She had 390 marks. Alikuwa na alama 390. And she told me, teacher, akaniambia mwalimu, I'm sure when I go, nina uhakika nienda, that will be the end of my education. Itakuwa mwisho wa masomo yangu. I felt something being triggered in my heart. Nikasikia kitu. I did not have the school fees. Hasikuwa na karo ya shule. But I told the girl, lakini kamwambia yule, that Monday you're supposed to join school. Jumatatu you are going to join. Utaenena. I did not know what to do. Na sijui nifanye. But something told me. Lakini kitu kikaniambia, mobilize the staff. Ebu ita walimu. I mobilized the staff. Nikawaita walimu. We contributed enough for that Monday. Na tukaweza kuchanga ya kutosha ya siku ya Jumatatu. For the personal effects. Kwa vitu vyake vya kutumia. Then God works in a miraculous way. Unajua Mungu hufanya kazi kwa njia ya miujiza. I thought it was little oil I had. Nikadhania nilikuwa na mafuta kidogo. I did not have the school fees. Sikuwa na ile karo. I did not have the pocket money for the girl. Sikuwa na pesa za mfuko za yule msichana. For the little oil I had. Lakini mafuta kidogo. I started using it. Nikaanza kuyatumikia. Upon visiting my administrators, baada ya kuenenda kwa viongozi wa shule, God sent a man. Mtu akaja shule. When I was talking with my boss, nikiwa naongea na mkubwa, and he heard me talk, na akanisikia nikizungumza, and he told me open a WhatsApp group right now. Akaniambia fungua WhatsApp group. To make a long story short, kufanya hadithi refu fupi, the girl is sponsored 4 years. Yule msichana anaweza kudhaminiwa miaka 4. And they said, when she passed very well, na wakasema atakapofika, they will also pay the university fee. Watamlipia hata karo yake. Was not that little oil. Si hiyo mafuta kidogo. What if I ignored that girl? Iwapo nilimpuza huyo msichana. What if I ignored that girl? Je, ingekuaje kama nilimpuza? She would be somewhere in western of Kenya. Angekuwa sehemu fulani magharibi mwa Kenya. And doing some other things. Na akifanya mambo mengine. Church of God. Aha, kanisa la Mungu. I came to encourage somebody. Nilikuja kutia moyo mtu. Jesus told the disciples. Yesu akawaambia wanafunzi. That the harvest is ripe. Kwamba mavuno ya tayari. But the laborers are few. Lakini watenda kazi ni wachache. Why are the laborers few? Aha, watenda kazi wafanyaje? When I'm sitting comfortable. Wakati tumekaa starehe. There are no laborers in the garden of God. Hakuna watenda kazi katika shamba ya Bwana. When I'm looking at my little oil. Ninapotazama mafuta yangu kidogo. There are no laborers in the garden of God. Hakuna watenda kazi katika shamba la Bwana. My prayer this morning. Ni ombi langu. Is that a woman will stand. Kwamba mwanamke atasimama. A young person will stand. Kijana atasimama. A man will stand. Mwanamume atasimama. And declare from today. Na kutangaza kutoka leo. I am releasing my little oil. Ninaachilia mafuta yangu kidogo. I will give what God gave me. Nitatoa ambacho Bwana amenipa. It doesn't matter who will listen. Haijalishi atakayesikiza. It doesn't matter who will ignore me. Haijalishi atakayenisikiza. I declare. Lakini natangaza. I take my position. Nachukua nafasi yangu. I am giving up. Ninaachilia. I'm giving out. Ninapeana. I am pouring. Ninatoa. And the God that we serve. Na Mungu tutumikiaye. He will do the increase. Atafanya nyongeza. He will do the multiplication. Ataleta kujumulika. He will do the expansion. Ataleta kupanuka. He will do what he only can do best. Atafanya ambayo yeye pekee anaweza fanya vyema. God bless you. Bwana awabariki.